Nataka kuwauliza kwa ruhusa yenu. Nienda umukulia kwa mwana wenu. Ndio niwasalimia. Hamjambo? Hamjambo tena. Bishop Kania tulishindana na yeye katika siasa za Watu. Lakini tulitumia slogan moja. Tukakuuliza kama umeshindwa na watu wakiwa wamefunga macho. Kweli wakiwa wamefungua macho utawaweza? Lakini tukiwa katika hali hiyo, mimi na yeye tukapoteza. Lakini mimi sikuchoka. 2007 nikaangushwa tena. Lakini 2013 Mungu akaniona Kania, nikawa mjumbe wa Kangundo. Lakini wale wako hapa wanajua wakati nilikuwa mjumbeni nilifanya kazi kama sitafanya tena. Hiyo ni kweli. Na sio hiyo peke yake. Nikiongea mbele ya Mungu, mimi sikuibia watu wa Kangundo. Na sipendi utajiri, nataka kuwaserve watu wa Kangundo. Hata wakati huu ninao waomba kiti cha parliament. Mimi nataka kwenda kuwatumikia. Maisha yangu sitaki utajiri, lakini nataka nikiondoka katika ulimwengu nione iko kitu nimefanyia watu wangu. May God bless you, all of you. Amen. Presiding Bishop, nauliza maombi yako ndio niweze kuachieve my goal. My goal is to serve God's people. Na nisiwaibie, lakini wapate ile service wangepata hata kutoka kwa Mungu. Thank you.